Katika sarafu ya Kiswahili tunajikita katika kujipenda kwanza. Jipende kwanza. Kujipenda si udhihirisho wa binafsi wala majivuno, ni kiini cha utambulisho wa nafsi, hifadhi ya hadhi ya ubinadamu na nguzo ya ustawi wa kimaadili, kiakili na kijamii. Mwanadamu asiyeitambua dhamani ya nafsi yake hujikuta akitangatanga katika jangwa la utegemezi wa sifa za wengine, huku akipoteza dira ya maisha yake. Mtu mwenye kujipenda kwa hekima hujisitiri kwa joho la busara, hujivika taji la heshima na hujenga ngome isiyopenyeka ya utu wake. Utambua kwamba heshima ya kweli haichimbwi katika midomo ya wanadamu, bali katika dhamira iliyopevuka na maadili yasiyoyumba. Ni wajibu wa kila mmoja kuipa nafsi yake kipaumbele katika nyanja zote za maisha: afya ya mwili, ustawi wa kiakili, upevu wa fikra na ukuaji wa kiroho ni mihimili isiyopaswa kudharauliwa. Kupuuza mahitaji hayo ni sawa na kubomoa msingi wa jengo unalolitarajia lidumu kwa vizazi. Aidha, kujipenda kunafundisha kuweka mipaka madhubuti dhidi ya mahusiano yenye sumu, mazingira yenye kudhalilisha utu na kauli zinazopokonya hadhi ya binadamu. Hekima haishi katika kuvumilia kila aina ya dhuluma, bali katika kutambua wakati wa kujiondoa ili kuisitiri heshima ya nafsi. Usifunge dhamani yako katika minyororo ya maoni ya watu. Mitazamo ya wanadamu hubadili mithili ya kivuli cha jua. Leo watakusifu, kesho watakubeza. Hata hivyo, dhamani ya nafsi iliyojengwa juu ya misingi ya uadilifu na busara hubaki thabiti bila kuyumbishwa na dhoruba za maneno. Jisamehe kwa makosa yaliyopita, kwani majuto yasiyozaa marekebisho ni mzigo unaokandamiza nafsi. Badala ya kuendelea kubomoa yaliyopita, geuza makosa kuwa daraja la maarifa na ngazi ya kupaa kuelekea ukamilifu wa tabia. Tambua kwamba anayejipenda weka misingi ya maadili huwa na chemchemi ya upendo wa kweli kwa wengine. Hawezi kuwanyanyasa, kuwadhalilisha wala kuwanyonya, kwa sababu moyo uliojaa heshima kwa nafsi huzaa huruma, uadilifu na utu kwa jamii nzima. Kwa hivyo, jipende kwanza, si kwa kiburi bali kwa busara, si kwa ubinafsi bali kwa utambuzi wa hadhi yako. Hifadhi utu wako, linda heshima yako, tunza dhamira yako na usikubali dhamani yako iamuliwe na mizani ya ulimwengu. Mwenye kuijua dhamani ya nafsi yake huishi kwa utulivu, huenenda kwa ujasiri na huondoka duniani akiwa ameacha alama ya heshima isiyofutika.